Musa atoe viatu vyake maana mali alisimama pale kuwapa takatifu. Musa alitoa viatu vyake na kusogea karibu na msitu uliokuwa ukiwaka moto na hauchomeki. Mungu aliamuru Musa atoe viatu vyake maana mali alisimama pale kuwapa takatifu. Musa alitoa viatu vyake na kusogea karibu na msitu uliokuwa ukiwaka moto na hauchomeki. Mungu anatuamuru sisi wanadamu tuweza kutoa machafuko ya dhambi tulizo nazo duniani, tuweza kupiga hatua moja kwake tuokolewe. Tuweza kutoa machafuko ya dhambi tulizo nazo duniani, tuweza kupiga hatua moja kwake tuokolewe. Ua mizigo ya dhambi. Chunguze matendo yote uliyo yatenda, tafuta uliko anguka ukatubu dhambi maana zitakuhukumu. Ebu vua matendo yako mabaya kabla siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki kuwajia mara muangamie. Yachunguze matendo yote uliyo yatenda, tafuta uliko anguka ukatubu dhambi maana zitakuhukumu. Siku ya fadhaa na dhiki kuwajia mara muangamie. Mungu anatuamuru sisi wanadamu tuweza kutoa machafuko ya dhambi tulizo nazo duniani, tuweza kupiga hatua moja kwake tuokolewe. Ua mizigo ya dhambi. Mungu anatuamuru sisi wanadamu tuweza kutoa machafuko tuamuru sisi wanadamu tuweza kutoa machafuko.